Mume wangu, we kulima umeshindwa, kupalilia umeshindwa, basi hata leo kunisaidia kuvuna mume wangu unashindwa? Kama nilivyokuambia, yani huku kwetu rutuba ni nyingi. Ndio bwana. Ndio. Eneo lote hili. Aha. Ni la kwangu. Na lina mazao mengi. Jionee mwenyewe. Na shamba yote hii umelima wewe mwenyewe? Ndio. Nimelima mwenyewe. Mume wangu, kitu gani kinaendelea hapa? Ah. Bwana, kama tulivyozungumza. Biashara ndio hii. Wee, sikubali hata kidogo, kuna jasho langu hapa. Jasho lako? Ndio jasho langu. Unataka kuniharibia biashara sio? Mzee mwenzangu, biashara yenyewe kama ndio hii, mimi na wewe biashara basi. Mimi na dada na namjali. Dogo hilo.